Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa shiriza wa ngalizu wa hee wa pindu wa kumwa. Kamdozir di usami ika mafotea tu. Ani aja katsu katu jana mne ala dimi ya lala shariat wa himayi manali fesukua o wa zia. Amu ngatu wa sama. Lelu inul kanzari kabla kika mwananyasi abala wanayi. On est ex-directeur régional à Telecom il y a un juin. Il y a un cas armé de Triabo, il y a un Joko Rumwaban, Antori Aliban, il y a un Jirio Komori, José Hamama Luzin, il y a un ministre Msaidi, il y a un Mwamba Kayo, il y a un Mafit, il y a un Mwamba Kayo, il y a un Mada Mwimo Joko Wissab, il y a un Zasate. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo pasang direk dan mau gue se, mau sendiri lari nyo. Dong kau para ban, dia mesti yang bagi yang kami dong usirum juang babi sih mesti aktif di sini. Komor, dong kau kan dari syakap nyo ransi, yang jauh di beliau warga dia luar di salam, ya para kenasi. Syukran. Kau sih waktu kau komori, jundra umat semua komori, nah udah di dalam komori. Sembilan sih ada itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kwamba nizi jiri wa kumuru au zizi jiri siwa wa naisirikali ya gozibi zono kwa kwamba kula manadamu kumuru aluna mua manadamu zo msikitisha mana zilafu titila wahanyoni mwa wangu wa nasawezi hiyo rambuto mwesezi topare leho tijema na uwa wasunga wa watelea populasyo wa kumuru watawa wiki ya mawema na uwema uwa nisaruma mahadisi mahadisi mema na makalima mema ya darizo manadamu yao yae ataelewa makolwa na mbigano mawema beti makalima mai na zitendwazi zisuwa sisho kwa hali abo kabla rahata kia moni mdo ulani kabisa ishite kwa kabla shahijiri sukuli ya imachi ya tuku kwa sima kumorie kwa moja na igana nendo uonesa ama makumorie kwa hanuwa usisa mfumu rehari mwa iselakanti Suku selakanti te zao neka donrani neka donguenze uru wanu makumurie wa ichu wabu makumurie Beka zangina wa uti makumurie hentoko na mnazi jiri Basi para mesuku iyo vago ne suku eneko tena msusiba wangina Nuluwa pare makumurie Asibabu Tushua nguwamba mavuakli au neglijansi au Be ulisa Mbubamana Wadhaminishi wa mundu kiukenayo Kukulia maraya ya wati ya mahafafi Basi ni kapa utena ulurinari ajali ya maraya ya usonondo wafu Mezo sikitisha Munduki yoke fumuwe, yoke fumuwiri, yoke fumumaji Meo fuma mwanadamu Na oo yishua, na ujua balu wanadamu Ndolo vale ule ufumu, ta ule uthuru Mwanadamu kamba kana furaha ya Ye kipu yao Basi yele rika msu yiba usonumu wa kumori ya pia Mana kula mtala wabawo ala wana Baguzi urohoni Namna yuko abashiri machi, shiri gana Basiri lawa na hamu tena, ule ukala furaha hamu ya lawa Babu kwezu watukufu Zilafuti ntiro kama ni zalawa wanyoni mwai waziri msaidi Tafadhali msaidiye begi lama ngeo kana wakati wa msaidiye kustena wa wakati Shakisho za sonda, msaidiye upare mahasitini na Mahasitini na mitano, sitina ni nani Uzili ya mahasisamu yuni ya bo Kusini msaidiye ule wakara dekomori lezane Usimsaidie ule wakati wakati ya yeza swali usimsaidie ule wakati wa yeza juhabezi mikalizi ndio kama barika wasifunge na kumuru kati msaidie ni wewe ambao kumureka wasona hatito jema yezi yaza maana kaya wapi kawema ni maana ule msaidie babu ni shahiri ule haraka rano ule haraka ni shoba babu ndio wewe ila kuwa upo ama jono mba mna ajali ajiri mna ajali ndio wewe karako fikiri abartona tarasuli babu ajali kinga kinga titi Ila taire ya dhuru mwanadamu mtoe duniani ni mwangamizi ya maisha
mana imagine mwanadamu atirewa habari arumweshitwa babo Mwenyezi Mungu na hekaka mtamanira hakasina nzana waende katoshwa kaure halaka ya maisha alinielewa babo leo bani yote ya ushaurongwa na ajali ajili beza nsikitisha kabisa ni baba uta mwanaume sisi watu kwamba wewe mtu alikosi bi aishiliwa mwanae kwa fuma ila sharu kwamba kazabira 0000 no tunaenda bana acha so endelee mwanae baba he mwana hamukaya alvalema majeshi kwa ja kwa jabenza kwa jabenza yani hadi kwa jabenza je je tumana yote ndio kwa uzoki hakaya angalia deja de mwana jeshi basa bae kwa baa hiyo deja bana ni sae nge ni protection mwana ni forward wangi olewa wala mimi na dunia ndio matara ni matara olewa sha unuki ya fume ani ni baba inaenda kwa sufa na kama sa huwa baba mu amezibu kiwa na majeshi wa hiyo kwa mwana wangu ili baada kwa sufa na kaya sasa je ama una tipi yo yo rebea sho paske majeshi wa komoro wao experience experiencia ao na simaranya erka mchaparo cha godo ya la ya haja wa wana cha godo leo ngari sendikae ni ndio mshahara wa fuma wanazioni kwa daiyo la ratre wa fuma msirino kwa sodo hivi wa fuma ila pia ile ile jwe hao ile sui kwa hao kwa mazungu ndio yakone kama ni kitu kila haru matengo lila la full numbers ile ngale ba chera fuma ile ni zidi wa ile ile police ya kwa amali ndio hapa kama mjeshi katia baye kombaila au deja ke protege ma fulu ma bale ile ziko ndo ile maji ya tinanti zio bale mzinga imbuzi imagine ke hivi ni ze bale ile na tire bale ile parce wa jeni wala ni wafu itoka je ya dunia hiyo haifungu cha kwa tuli ya mizezo wa fanyao ari mpira ndio matraki na gas na kemojene ikanga na zote chepito au na zote chebaya wajiti ile kutulinda wanatamba serenza tu cha uzo bale bunduki kalashi kofta ndo afume da wa burundu zote haki tiaki yeye ni wahi suso mbaba na rejeba ni wahi se mbaba baba he mwana amika kaya amika nafasi ama mwana namle he amba serikali jeshi kwa tafanya jeba na roboka roboka si tunaanza hapo wale wana roboka kuzuru namle he na unaomba baba na baba katika anza mna mnalia alikaenda kokoe mwana safu mwa katikairi mana ndaleo tatatu hadi ka mana hafiolewa au hamziwa shahidi kwa mnari hadi na tokoshia mnari hoyo yako kwa mana samtiwa ah yema na tokoshia kwa mali ndio bae hoyo bae yako kwa ibari sahi ndio mambo chwani ndio kacho fanya watu ra rengam mnari hoyo aka mana yo wala tsetsi ndongwa banuka ya ikatsiba ya gari bana basa mana dalu yekirupyo yene wone kiti wowe kamba daka na ya gari mimi na ya tifanya tsamaka mjuku ani tjivuriso pare ngene shawe hala toujours na wowe wono mana ke gari ani mana dalu toujours ge priority ya priority yo kanti ngopi kan so tjivuriso pare mala ngene sha toujours na lati ya hawo badalika na wowe badalika iske wongo moni mwele gari ngao protege mani ndiye kwa kokai au organ ngao protege mimi au mimi na bala vero ani mimi si protege donc kama ndeme baisha bala tsikusubisha ala fre ndo mimi baba mwana ndio hapo yo mwana hiyo chirso si la ndio mko kaya hapa la ndio kanza siku bali sana kwa sisi baba na kaka kanza mna wabinti abo baba kanza mnari ya shama no lio ngamtuhumu paske mamrujo tuhumu ngamtuhumu kaye mru wa Yesu leo ni kaya chaye mika mwanae haguliwa ya bo kutopa kama mwenge kinume ya bo kwa sheo ya bo katui wanili ya bo beke yeye ya ya rolo hii tsoni lazima sikubali au beke ya uliwe mru msheni lazima sikubali kwa sikuwa mwanzo Yesu hiyo ya mwende hano mnazifikiri shamru kame mwanae hako haguliwa jina mbea kama ila eroe kajaveza no kabati eroe ya roho ya mwanadamu amadelu hame ya bomba katabali ya ligari mwendo na pune nune na usukani na frena jau na jau ujiburizo pareni bahi tamuka wono kamula liyafanya mtapilia baraka rumelo mtali mtsahi wewe mroi beya akoza rimu na galio ununwahe mbele na sabaha usoni kwa zifamizi la ada abia ka na tsamiana au ndo rumu waze wa mtika aile kwa miranzi ya za mwile wa ndota wa wala kwa wana ukara vicha o sabihi na sanuka nizapanishi shale u baba ya zama ana mwanahe na ya fuma ajabe kama zila heroeri
Ah ah, wabon sujo kom baba hindini, wom zade hindini, wom baba hindini, wom zade hindini, shab breba, sujo plase ma ruwa, ma ruwa joko ma hansi baba wu. Nau, na rije ma kum ga he, ya ministri mse hindia ya mo kaya. Aka, na mula ruwa no hama, ani komora ba, urwa ga urwa hitwa, ani hiyo ma hitwa, ani, wan kwa tiwa ari. Ani hitwa tu, isir kami diyo, ini, isir kami azale ini. Kan dongo zorwa hitwa, yo mama ma juwa na wanti, Sembari nunggu wali wasau, alafiu nari cincin aja nih, wali saya ini nunggu hazi. Ada nabi yang nunggu hazi, siapa nunggu hazi itu zulu, saya dia zulu, zulu kom saya dia fanya one so yang bawa one si aktif saya, saya dia kat cincin saya dia dia nabi ya. Kalau lo bahan umi ni alas tu 40 ans, 45 ans, masalahnya, na naik kena 70 ans, 80 ans, lewe ini pikir itu sah 70 ans, ramesa kuih. Msaidie katika msaidie tena msaidie makatarwa Algeria acha shukrani za Komori abazash kati ya rekato mana mwanzo wakati hata leo kanoka wai msaidie leo bana acha kasma Komori si malaga yeye uchorongo wa roho jote hali yeye uchofuriza yeye uchotili wabota zile ya tuladimu ya furiza yeye furiza na poema na bali kachoka bali kujurutu hii na wakati mahususi ndio wamba mangawenda wa mwakoti sila pia sirengenoti kama Komori sio fikiri la kwa sanctions za ndugu zetu shauri hisa kama mna ajali ajiri mna ajali na hapo sanga ni Dar es Salaam hai na kama mwe mwanangu ile kama mbaya zimbe Dar es Salaam yeye ni tuzuru ya msa yebandu hawana roho hiyo na njia kama sasa hizi poti yeye ni yeye emu ma ministri ni ma mawaziri ndio ndio ma waziri wao na nao haina funza Iban ko ranzia mahak nanti tuh bisa sih, atau jamu iban iban tuh kini sih yang nanggung ko ya pak Fadil ani, ini sih ya wong aku kaya, bangun ye bahasa lama sih, wana nara kena jauh kena jauh, baru sih anggap tuh ko kata, lalu ya ko nak apa pak Fadil, baru ko aku pak Johnny sih wong nanggung ko, dari sih proses aku. Ah, baru ko terima ranzia katua tanah leu, leka gara zor fanya bila ya azali. Nangu dobi sisi zata na lewa rume Komori, yobi la ya mweje uti yu. Ojo utoholo wa 7 miliari ziniki wa shamarki, amela kune moteri zinjeka yu kumezi mimi. Juzi tsena yuko sehi hadisi manaka lewa rume voti, watolo wa 4 miliari wa lewa kubu. Bahi yunga mjogu la tusie mafsusi tena na mwema Komori wa niwa starabu wa heze nduwa na mprepare sepulente musimu le maka mamana. Mapesa ya shili ya miliari batina apeldofu otiro basi 7 miliari zote zilikuwa zilikuwa leo bado nimekuseka 7 miliari ni acho zilikuwa ndo nazo kumsaidia jamii ya rongo wasa mapesa tolo hapa kwa jao umejaona maana ika karabu mabare huwa maisha kwa hiyo chama bare wafanya jao wafanya jao kwa hema huko kwa hapa leo bado tena sirege ya pete ngoma mashte waka project ya waze zemeri kiki nimuza tolo na komani na hami na homa pesa na izdo japoni za kwa toma pesa mapesa deja ya kasoro tena na zi chantier za hizo kombinizano za risk za ndisa za kwa wao azali kwa jaja de turune ni projet alika makondo kule group kwa tsime ile wasiwa zila mali ya jazi unda sha tsimani kama yeye asitanza haja ajazi unda rega swali kwa ndio zao rega 7 miliari kwa mfano kamzungu mfaransa tutolete na komori jamani riko sewa hizi ndio ndio ah nda huleze grupu wakati kama kwa mba tiki nisema Komori wa joshida lote heze grupu wa tina ukamba wa kwa mbu au wana swa apeldofu kupare mashini za kwe kuse zirifai donk yue bila yao ni yue mabare tena raha wano walishi de proje za sinyewa deja za sinyewa sinyatwili za sinyewa ba izi hazi kazidio za deza nisi jupral example ya hazi ya ula wa eshanti ya lawa haaya wa ila laksali Nia kwa kwenye mashini wa niya ndola na Arabi Saudite ni shantia la wakindiwe za wenda ligoni na hatu ntuwani wanuwakaa ustarabu nye zingwa waba na hikima kwa zingwa waba ye envelope ikanzima apendofu ikanzima ipare yangazi chane ya ntuwani mana hile bandi ya huna chani wika mosha tu ama ika mbali mbali basi wa ya tofali ya ntuwani mana hika ilungwa hau wii ilungwa hau tira wala zima ipe de tuye mersi Fon Saudi, ina Arabi Saudi tu ambayo ni kaka mtahau na fanya hani project tu finance. Donc wafanya mabare yao wajawa tia ni mila sawa wajawa tamidi ya ambao ndo wafanya. Na makomoro kwa sima la. Banu wao rekao rongoa, wao rongoa shati tendo zote kwetu. Na wana
Jono ranti haino sipu para sa mawaziru wa munana wa manungu kata ranti mahilan na loka japa wa kata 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 kufu wono babi tsao no tsao na hata kukutuko yu nungu wa papa ba armari barga mawasi shame uru nguwa nyingi meka wafanya uru nguwa nyingi hau tsao wa baba nisi ni ushe kamari mafote haki kila suko tsoto proje ya kina tumba leo yu selekuru te wanu wakati kama wao kawavenze makumurie mana Ejo para hazino toa leo banu enorme mabote tso masenga ma senya di bueno mabote lor be yamatso mana tsire kwa tsi kora kontra mana pare mabote na bueno tsire bueno re yo aki amo le munde le ka unre ke yo aki amo mana tsire le mishela ba nam e na ri kaka kutsina ba ngo jo se sendia bo ta ndi zinga ba se bo ti se se election zimo na se ja ka Joka ya ngabamba ngwendao ngabamba Aze, aku ala ambang wenau, aku ngoro shanchon, aku ala ambang wenau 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 shanchon, Na yeshi voti na Azali, hata na leo, Azali kachaparo stay voti, arameza kwenye. Si wono, makatuwa kwa shinda na kononeni mahamdumradabi, na limarumu sentali kama luwa ili wafu mkuna na wale ya mawasa miyahu firmi, izo ya fanya. Bae suku yo, marungu ya doharu eleksio generali, ili suku mwa Bakari ya kufanya investiture ya nzuwani, nzuwani kapitabila kote hata. Wanzuani pia wakatulua kana ya kuba ya ukutuzi ula na ya kuba Mohamed Bakari Nesuwa kwa utawatisa Mohamed Bakari Nesuwa azala kutuwa eleksion ya generali ya mwasa nsharaisi Waune ka voti nga zifanyuanu mazisi wa zozira Nga kwa isiwa itiwa zifoti kasi jamira Na uwezo votiti na mnami Risabe kasi jatena aliza jiri na mwani Yumana mtika kasi jatika ulunga zinongo wakati wonga mingazi jatika Wuna mnabi aliza nukuza jiri Zinutiza nisisha wasaya rungwa na rende mana masharuti ya vote kasta ni wasaya wasenda mana nitumto wazani Mkula kula na haki Mbiba mwami sirengi ya longowe Amba Kula kula luna hendo kwa watu yotifani Wawelo makandida suwao na hali wa haki niyo hanu wa imiji yao na imambabu ya hao Amba safara inu kawasimu liobari Kawasimu na tukubari wa vimilwe haki yae Wawendo wa sunu mwamba kawasimu hote Orobozo sitorenga umjua Metri Mahamudu na Yusuf Mohamed Bwana Ustadu Katuwaja Timishia Ustadu Yusuf Mohamed Bwana Alaba Mawambia buwa mkazi Mtisikini Buwa kumori mtisikini Uksi milani Wala bamiyezi mungu Kama nobi rakote Erika mashabu ya voti Kayasne Na nekaze noza Seseleza mire kwa mtongo sto minyo Wawasi msibina Na wanumenda waoneka mwona matzafa yumenyefu Mwona ritanganiyo ni wakati mtima Kwa huwa azalila ndo mimetikatini kasiba wa Tena yo kesi unu wanaungu kifanyi na zikaliza wa Ta Mbea ni makumoro wa jipania Kontru vu kuna wenda mahano Kwa huwa minisaidia wasi nunguwa bakar senda nekayo Zisharuti za bote kaza paru wa Sharuti za bote Nizile za mira andomili En 2006, Wemro siya samkutuzi. Leo manaja sifanye siyasa ya zani. Angia baleo ngazi chakula bakulila mwana wawo na wawo. Masipote zini. Mzuwani, mwono wano azalajo. Azo yedzao, zitokopia. Yansi la bendiri azizuwani ya zani. Kwa wana kutandre keimbo. Wuna mwana mzuwani. Zani ya naru mwesuwa shatepe. Narilishe kuna invite mwesuwa mzuwani. Narilishe utipuwa sheo. Narilishe uchiteza sheri, wasi wa nzuwani ni madhuluma ya luarumu ya istu ya soini Ramuta upare leo, wasi la dhulumishia Ikela zi mune kasi narumu wa kote wakatumu wa rikaru 2020 Uja hunu kasi wasi la kote za mwani Beitoma ya makumuri ya azali ya itzihi
aizimi ato ba kumure kato shikana ato ba ato ba la speke ni wai arenge yezi ayurume abarishe no mano wakule wana mwishu para mwanyu wa nzwani wana faida watiti wana mienti watiti jari himi ya mamu himi ya mado wadu mchwa mkuseti wa zari jemu nisa mwadu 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 Nei kaumu yao, na kulawa haruma kuna kwa msumusaidi ya zani. Mutu hijukumu ya itoma ya wanzwani, mutu hijukumu ya wamosha wanzwani, mutu hijukumu ya itarehe wanzwani. So kama ni msifanya wa urangu, mwasha mamushagiri ya zani hukuwasha wanzwani na ukezashiri wanzwani na usisantini kongoro. Mara azali, kasina mwendele usoni. Nilitina mbemu kasijabe wa parosi wa hidari wa ruba funaya, nitina hii kasijabe. Nilitina mbemu kongori wa ruba funaya wa parosi wa hidari wa ruba funaya wa ukezu wa tukufu. Muranga ni yao. Nisilatisi alishilini muone mbukawa kwa kono mwesukuyo hapa wanyumusi fanya oleo. Karsiso na hatuto jema mbemu sisifanya mana nizihanyo zani na heri yao. Heri yao urendani. Heri yao mwogo nyongo urana kati wa sambli harima udhwali nifu. Waono kwa zinisi kwa udhwali nishiwa rifanyo wa zunika sinamana ritezo wa sheri, rengo ya kiatu, ritezo wa sheri kula aifanya nungu nziroja wenzuani ajara ni pata mtufanya chini ziolo wa mshupora na wano silaba na urumwaba rumwano azalatu wa kutewa basi wanzuani na mwanyi sabazali kasa kutu wanzuani na hikawa wanumenda hao haruma zivote mna makandida na mwavote makandida wao mems msele azani wazirono wabakari seda leka urono wabakari kayaste hiwa lazima rizitava za urale zahani hiwa na madhomana atu Babu nilitoshi nilitoshi ya zangana ya azali wakati wa ulari na mbukati. Na yuwa ya sishu wa feti. Mana deja usuone shi anayaru kwa dunia pia wa sisula alawa. Endea hili ino ya Afrikeni ya hivi itiza muhabi. Tishi alimani itiza la kisao. Itenda wateze shiri wa kula sheo. Mono zivideo. Zavira pia. Babu azali. Simbrua basile. Asilane sabahano. Mimko uriteza shiri na ufanya zubuka zinama. Babu kwezu watu kufuwa nzwa. Kwezu watu kufuwa komoro. Mwono za jiri mwani kwa susi harimu mwushi wa tishida hupi nuhuli tigala litina wa mwani wadu wafanya hidua harimu mwushi wa marundo wadu wafanya hidua ya ukabili wa nukamba duwa binga utziru wata wa shoche tena raro mwe kumori na uoneze zamba ito mwe kumori itziwa kaigo wabu wanzuwani na mwode nuko nuzizile mwuzikope mana wasikudulumishia wasi wanzuwani na uwangaziri na wamwali ni dhulumi shia harma ya azali hili yaori azali kaparuka na yezi nubara anga shu tawezi limana utajabu na genze na mwaswini mwende mwa mwaswini shetra kwa anaja pake mpapu ya gina tena ba kashi ishuwa mbaya sojo yotina wetini ime mwizi mkano mbaki bali uono bali wahi wa mzi gita hini maheshiri na umahathalati ni yaezi serse ni mwono matali wa sambali urona langa kwa hukezo watukufu uwanjizi ya lazi mwende mwarepare indigaya serse Yo wa nyono jizungwa mtawale waja au mtawale waja wa naswa kumbura madewati. Naam, kakusina nji yonjezara mwaze kwa kitu mana vyo baishe kata soro. Shatu angali ambapi Isu nunguza wanu wa uwaya pia watu nungu wa mwaza iwa wa sozi mafundi. Kaya abwa mtu wani sambambi Awaba hajiunga mtu kenya nunga nina si kata soro madini isha Mafundi wangu kalenge video mpya kunge hani ya kunge Mwenyezi Mungu ndato Mwenyezi Mungu na mtume na na wala wala faume kwao Mungu na baka faume hapo si mpaka president hata wewe kando director ya wao au masomo ni hao ni hani ikangao shi au mtu fanyo hazma kadani maana kama ndo rambo kaya maana kama ni cha kungambo ma Pimbo shamula lati boy wala msaidizi kusike yana zimbuza hayo mshigiana mana mshigiana wala ninga mina zimbu kwa kama na mshigiana msaidizi la leba ni pia na nisema hicho alafu yani lokaya wapanga mwanzo hapo kaya
irum ibanu yakakweli mfaume mwi mrahitso iba mtumemusa tsini atotende yadunga firauna akati kordoka ya firauna yedi alela mtumemusa ranzoti tini hatata aka akawa akawa sinu akawa mosata mtsumuya mukai bangwe tsine mola na kobya na tao iba kweli yakamburi ndinayo yogumba ni mambo ya mafundo ndio iba wotsi ya kichelera tira ya lunga firauna ngo kuti ah amare ruwa songo wa baba mara pila ba wa atombwa wa to rasul wa kulli amri minkum yuka ya jaba wale ko former tawadia hayo garo mo hayi ko ba mana basu wali amri wa rumula babo wa ni mandirif wala paske ya aya ya nisa bala mo kan ya tondo ke mandirif ya tondo ke ngale kam ke na amana ya tondo ya ya stekele ya wali mandirif betu wali hayi fu timroi tswa Tsimteze usheri tsiwa makalima mai, babo bwa rumba mai ya mase ya dini ya tu, usire ke bwa tsikwa di, a bano si tsiwa bwa tsikwa di ni roa ka shoni, roa mbe no shoni, roa kwenda tsaba kwa ni mo muri ya lisi ya kwa zi manga buka kwenda kwa jama tsami tsina, babo wo wa sume iti ni wa jua wo, wana juku muso rumba mwe zimuna beso wa tsono wa tsiswa, lewo bano shahidi wa dini ya usila mwaro mwe daula ya jore muftora. Basi urubano zibi pia zibi tuwa una na eba zero ya rumbolo wa unazo pia mawa zitino. Yani katumba zibi zibi tuwa babo, uole zima uhebe wa rumbowe. Melo manu wa unafudari achi, umru wa muftora, umru fundabubakari, yole ugra mufti, waporokia fundabubakari rumbwa rongo, aparo rongo. Wala yamba kaya mtumali paraki. Mtumali paraki, ya kao songo, ya paraki, ya zali woya unanana mtume. No, kwa baka sinata faswiri, ketua za baka mwede Arabi Sundi. So, Arabi Saudi tena sobe au Yemeni au Asia al-Sharifu, kumbra jose nungo hizo. Zila nungo za majagala na mwaitu, bala wabida la hakwa. Majagala na mwaitu, ya utaha swifu, nungo katina swifa. Bani mtu mkwa zisipa zaladi, mazali, ya tukange na swifa. Baya zali katina swifa hili ya zime. Wanadamu ya tawali ya Komori, harumabaha ya timu kumi na miraru kumi na minne na tano na ezi basi wao kila kuma kile premier ndo tabu ezi basi ndo mruka baba kumoreka tsa wa mona hasi tabia biza mara ka poro na watu wao walio fanya tombo ahima jaro kwa sababu fanya tsia kimo ima wangeza tena ndo mara fanya tena huyo ndio wa umru wa dini wa wali yo mama kuni azali wao na wasibizaza la sifa na watu azali ka poro ima wa rumwa ba no tena ina mnai wa rumwa mtuma rumwa kata kata na hatia kuma ayo ngona kata kata hoka wasiba warege zile wasisipaswiri Tiji ayer mola yu til mulka man tasha wa tanzil ay kausa kausa dar kana kama zingo amubia mtoto wa fanye zona ya waswi watukufu halafu mafundi wa na mafundi kama sasa kwa mabia basi kuta mangala ndo tija na bangla bilo kaya ya bwa rosha ngeze mafundi sio wao wa watu wa historia za he basi na bilo na bilo kama sasa na kama sasa ya bwana ya bwana wana chungwa sasa ila wanaka wabongwa chungwa jimana mazi wa kabati hata fundi au mufti arongoa Ramilo aba Abilah sisi kwa mfumra rosu kwa mfumbi yeye ka morema basi ni waishi kama dola mtume kwa dola mungu Muhammad na Muhammad daji ni kwa haja mwana kwa fura basi suku huyo mtu mnazo alikuwa simu kwa nafasi na ule mungu wa makati ni mazilo na mungu alikuwa tuzo yeye alikuwa mafundi kweli msuona mtu kula fanya sana kwa bia mizini kama sisi mtu mwambia basi mungu maana msiria kwa mtu ni kwa sisi tuzani no
Fukara ko po amila. Fukara ko po amila. Ka po amila wakati ndo rungua. Yo bana mke yo kana mke nae hata shaka mnao ka wangua nae ta kisa sekuni kabisa. Abuyo bisika ya wema fundi wanu abu patsu shekeza wala maso aba na mani. No ka tshuka tshuka ba bilwa lela ba ila bilwa tsena hedrini. Ba bilwa tsena ba fasalu ahla dhikri in kuntum ta'lamun. Tsegele mo ba ahla ahli dhikri le mafundi na ba kwa tsena. Kwa tsena mitume. Wao namba alama warathat anbiya kafsha tena mtume Muhammad kana usha tena kafsha tena mtume Isa kana usha tena Yusuf no ni mafundi wao rabilo ni kana tarikora kwa ana namba tsa tambishana tsa kungidi na mbamba daro warege warege ze waro kisenzi ya jeni basi wao sona menzi yao sona manzi ya bikasu mtu warongoa manada ya zali basi na mchili ndili ya beso azali akwenda roma kwa mabadiru ya Mwenyezi Mungu atokio mbele mtumbuko mduma mwenye rumoro wa jana. Nam kamu parai harma daki masina kia sedek kamu men harma sangat cukup cukup cuci miahe mafunduat mafunduat rekan sani ngejese aku dari miahe wanwa siang ya mau masak sama misu mana harma sensitif nah masak sama misu kemarin ani ingat cocok cocok jauh syawan wasi wati wahari lama mufti wa hali wa hali hali kata lo nama zungu tole no kushino wa sewamu wa shini wa kata islamu wa ataba hajimu karamoka sampusa mjimu wandi hadan ni akadwa bili kama kwa disi mati hali masi habi dhimu sikai nanti hali nema fundu wa noko mati hali ya lama shini ya lama shabi wako shini ya nakabaja kwa luka wako kamfura kabaja kamfura wako shini ya nabi ya pia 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 amande se pare que la puta de una cosa e vamos em um ano que eu tenho preço e sabendo que ele não mochila de monte a mim agora eu vou para cana aqui fala se mufti ele na cana aqui eu vou acabar ele vou acabar com ele uma com ele ou um guadini vou para conseguir um novo ou um leo o já vamos a gente já o guia no ano para viajar. Na wasi dawa basara mama madhambi atu madhambi shafi. Wasi wa Islam ahli sunna wal jamaa madhambi wa shafi lo wanwa shaka kosi zitachati ya harba ya mfurano ya tamu na mashaka. Kwa hiyo jukumu ya serikali ya serikali. Jukumu ya serikali ya serikali na mara kemeshe pana lo fitna la ngia ro kwa hiyo hata wakale kizi komori kaizi ya biso katoliki na wazungu wakaona wakaona hiyo. Leo bana wana komori wao sura tawana wacheta na kusu kwa zero tingo na kwa staff wa Beli shuka parengu wa masada ya kiyamu Rengu wa mfunzwa Ndwa hirewe ya mbra fanyode aimani Aula wa resort wa rumwa Sakipubeli ya milo hao mbra fanyode Babale na ziwana ya mazi Zopi ya mafundi kwa sona zizo Zilo upa nishamu Zopi Ibaba nu harumai mahali jawa yuwa nuwa na hatu Awa tu watu Ibanga bu harumai angalia yu watu Iyo mamolewa Zataya mahayu Ibanga bu Kadang-kadang kerana ambang masam kusam musim mayor dah wajib, baru aku panah. Pasal, yo, pasal nampi aku mohon, nampi aku lepas aku mohon masam kusam musim mayor, yo, tiap hari. Pasal aku asal fanya, pasal aku asal Islam. Islam aku beri dah, aku punya kita sisi fanya. Mana, mungkin mau trombo, tiap mana ni Islam, furah arum muai, yo ibadah berfanya, aku fanya aku mohon jibit. Jema nifanya taroya wachibuwa kushukuri kwa huyo tufanya ibadi yoyo ibadi anifanya leo bari kula masinambiwa amkati nisha umananya kula masinambiwa kusuri umananya kula masinambiwa amfanya uti kwa huu silamu mbuka hiliyo kwa huu silamu wakumo ulibrema wakame mtuko zingi hama wadu kwa ya ni kari wanzarangalia mafundu wa hali ya ni karangwa wa sebo wa mami wa mami wala mafundu wa hali wala nuwaba walewa ani wala washinda akawa na ndio riwa riwa felisi ya riwa leo akaya wao akapasha majahaz ani wakapasha onda wa taelimu wala Dar es Salaam hao ni uja wakapasha ngala wana majahaz na wakapasha majahaz watu wao hapo wazanza hao ndio na baba wa riwa rehemu watoto wao kwa mwanao watu wa taelimu wa bala wa Jakomori wakaniba hii ni hao hiyo sharshindi. Irifai mana ze ini ze tarika sekaya apa nana ze mati habis dia wakaya apa apa sih nawa sih jalan iba apa mafungi wanoli oba iba waktu sih nawa
No, walwabaha kabat siata wano joshida wali danana wale mana wale andani andani wakane shela fashahau wakane sheo shahau ya mastehia ka shale ukuja ri haini mbu apashia ya mbonze ya haja ye fundi mbuti fundi wamtika ishiptu tifanya kiasi ya mahayo ishiptu hili wali mamiko mjabaka mbibu nga huwa nazioni wajoka wasumu haruka azahari sharifu shati dani na kaji ya kahira Sukata ne shiptu, washata ne suda, tene kato arima, wati java wani, haini nongo mi wijua, haa. Nsa hinjua esu wano no soma haza wenje, no soma haza utakaru, ya java ne yefundi. Bahi, wajangu wakadikisha wa mafundi waka banu, laka nao, waka wala kawojo wakabu wali soma le mafundi, watu wawasoma, wali soma tala wakarena, laregea, basilo bandu janu kama hainu wafanya yobi, ya wale kawasoma, wale kazi wata wale wani, maini mbuleni ya java sana, mazi mkasina ilimi ya ujana na eleo. Masuk ke rumah suku Zima. Memang ini sebuah yang isi suku Zima, bas. Nah, untuk kufu, sari baca Tuhan ini tiapa, kalau ini lalu lagi masih kau kawan Tuhan jauh. Jumbo na coba tak sini hadis zaman ini sering yang hadis itu wananya masyarakat, wasiswa syamzuani, wananya masyarakat, wasiswa zakomor, mahusus sering yang mungkin hang Sebeu baraka na zaliwa niwaambie wale nyama shababu makadri wastaarabu lewani abantu watu wa tarehe wanuzi wa ngai tarehe na nyenge njema badame sotio rojo ngai tarehe na ngai tarehe njema msiange na imwenda tabukia haruma ya azali ba mwenge ya tarehe ni mwana mjo hisa bebe kuru mwana rote komoro babo watukufu atebeu watunkiao wakatununu gobani ndugu wanu nao na watunkiao na wake mabelaro ngoa simia ringa wasio umu maana ni mwananyani mwojo mama mbenzani mama mbenzani kula tembeo babu na rangi tarehe na tarehe de hakimu mesoho ya ibulo wa roho na mungu ni fulani la bila ban alishitra sizilwa babu itoka mikono mwa sendi komori wa ibenza wa ito haru mtiro yo na wasisi tumeweza kuweza kwa tonto haru mtiro wa zaio na ikamu yae awande sehemu ya bahari ya damamasi au pale komori ya utulivu Pari komori ya unanya, pari komori ya amani, pari komori ya malezi, pari daula ya haki. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, washirisi wangalizi wa OLC, wandu wangu likawori kazi mpango hatu, na mwishiriza nukaya, mtilawe hana mpartaje haku, mwajwa nishara mau fundili, labo mawida, Kwa najua hatu kwa mwali Kwa shifuwe nisha kwa mauludu wa partiri ya nivire tini Kwa tulunga ye mafali ya yon direkta nisha kwa Ama wa mwishiri santena Kaya samahami ikamu kaya ye imashke tsukiri alalu Kwa hindi nkwe generali Kani Facebook wa wongu wa fanyaze mwko zingu Kwa mana ni zangu iti kwa wetika Kenya kwa mwana Nana umar kushiro marahaba Kwa wongu wa rakali ya wongu Bawa bersih nomor apa nanti? Besar kau bawa kain. Bawa bersih. Besok bersih nomor apa? Sebab sudah sah. Sebab tu lagi ajar yang sebab nak bawa mana wakat dulu. Insya Allah. Bawa. Bawa.